Kufuatia kushambuliwa kwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Padri Charles Kitima, nimezungumza na rais wa baraza hilo Askofu Wolfgang Pisa. Kwanza nilimuuliza wao wamezipokeaje taarifa hizi. Kwa kweli jana usiku tulishtushwa kwanza, ni kitendo ambacho hatukutegemea kwamba mwenzetu na mtendaji mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padri Charles Kitima alivamiwa na watu wasiojulikana na akaumizwa vibaya. Alipata majeraha kichwani, majeraha ambayo yalimfanya alazwe katika hospitali ya Aga Khan pale Dar es Salaam. Kwa wakati huu anaendeleaje Padri Kitima? Nimezungumza naye, bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari na binafsi anasema anaendelea vizuri, maumivu yapo, ameumizwa. Bado tunasubiri taarifa rasmi ya madaktari, lakini tunashukuru kwamba madaktari walimpokea na wamemhudumia. Ninyi wenyewe kama baraza la Katoliki mmekuwa mkichukua hatua gani wakati huu? Polisi tayari imekwisha toa taarifa fupi? Polisi imetoa taarifa, tumeiona. Kwanza tangu jana usiku tulikuwa na mawasiliano na serikali na hata vyombo vya hasa polisi wenyewe, IGP na wengine wametoa taarifa. Tumeona statement yao, ingawa binafsi mimi naona ile statement kama ina upotoshwaji kwa jinsi walivyoiandika. Kimepotoshwa nini na cha ukweli ni kipi? Padri alivamiwa kwenye makazi yake ya Kanisa Katoliki, makao makuu ya Baraza la Maaskofu pale Kurasini, Dar es Salaam. Lakini wao polisi walivyoandika pale, wameandika kwamba padri alikuwa anapata kinywaji kuanzia saa 1 sijui mpaka saa 4 usiku. Picha ambayo ya haraka mtu anayopata ni kama mtu huyu alikuwa baa na huyu mtu atakuwa amevamiwa labda na walevi. Sisi hiyo tunaikanusha. Kwanza, kwenye Baraza la Maaskofu hakuna baa. Yale ni makazi, na mahali alipokuwa anafanya kazi ni sehemu yake ya kawaida baada ya shughuli za ofisi, ambapo anakaa kila mara kufanya shughuli zake. Kwa hiyo kwa upande fulani ni kama sehemu yake ya kufanyia kazi. Si kwamba hiyo ni moja wapo. Kwa hiyo kusema kwamba alikuwa anapata kinywaji ni kama mtu ambaye alikuwa baa. Hakuna baa pale kwenye Baraza la Maaskofu. Kwa hiyo hilo mimi ningesema ni upotoshwaji wa hali ya juu na nisingetegemea pia chombo cha usalama kitoe statement kama ile kwa umma, kueleza ambacho watu wanategemea kwamba ieleze kitu cha ufasaha cha ukweli, ambapo kila mtu anategemea kuanzia tu pale mwanzoni. Kwa kweli binafsi ninaona hakuna ukweli pale. Si inawezekana kwamba Padri Kitima alikuwa akipata kinywaji inaweza kuwa juisi, maji pale ndani katika Baraza la Maaskofu? Inawezekana, lakini ni kinywaji gani ambacho hicho atakuwa mtu anapata? Wewe mwandishi unaweza kuwa unakunywa maji kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Lakini pia imetajwa kwamba alikuwa anafanya mkutano na viongozi wengine wa dini. Mna taarifa kwa mkutano kama huu? Hiyo taarifa ipo, na viongozi wa dini mbalimbali waliohudhuria huo mkutano wapo. Wengine bado kwenye eneo la baraza hawajaondoka, na baadhi yao ndio walioenda hospitali asubuhi kwenda kumwangalia. Hao viongozi wa dini ukimjumuisha Padri Kitima walikuwa wana mkutano wenye agenda zipi? Nafikiri ni mambo ya uchaguzi huu wa Oktoba wa Tanzania. Hali ya siasa, kitu agenda ilitolewa. Mimi sina ile email, nina copy ya email. Kama hali ya siasa nchi yetu, title yake ipo ya. Ni kitu kilichojadiliwa, kwa hiyo sio vigumu kuipata. Ni madhehebu gani ya dini Tanzania? Unaweza kupata hizo taarifa kutoka kwenye ofisi zetu, lakini mara nyingi mikutano kama hiyo inahusisha TEC, alafu CCT na BAKWATA. Lakini kwa details zaidi ningeomba wasiliana na msaidizi wa katibu mkuu
huko. Tunaamini naye alikuwa sehemu ya huo mkutano. Polisi wanasema wanamshikilia mtu mmoja. Huyu ni sehemu ya watendaji wa baraza la maaskofu au ni mtu asiyefahamika? Ninyi mna taarifa gani naye? Binafsi mimi simfahamu, lakini kusema ni mtendaji, hatuna mtendaji kama huyo aliyetajwa. Lakini ni nani hasa, tunasubiri taarifa rasmi. Tukio limetokea ndani, baraza la maaskofu nalifahamu mimi kwa kulitazama na nimeingia ndani. Kuna uzio mkubwa na kuna geti pale kubwa na kuna mlinzi. Huyu alikuwepo mlinzi? Kwenye shughuli yoyote taasisi, watu mbalimbali wanaingia, na bila shaka alikizi vigezo vya awali vya yeye kuingia pale kwenye geti. Kwa hiyo pale kwenye taasisi ya baraza kuna shughuli mbalimbali zinaendelea, semina, kuna watu wanaolala, kuna karibu kila siku mikutano inayoendelea. Naamini kwamba vile vigezo vya msingi alivikizi pale getini, ndio maana walimruhusu. Tuko katika ulimwengu wa kiteknolojia sasa, kuna kamera za ulinzi na usalama. Ninyi mnajilinda na vitu kama hivi vya kisasa? Kwa hizo nafikiri polisi pia wanafuatilia. Ni moja ya vitu ambavyo wao nafikiri wanavifanyia, au walikuwa wanafanya kazi tangu jana usiku. Naomba tuachie wao watoe taarifa yao. Ninyi kama wanarizika navyo, kama wanarizika navyo au wariziki navyo, tutasubiri taarifa yao. Ninyi kama kanisa Katoliki kwa sasa mnakuwa na hisia gani kufuatia tukio hili? Inaleta picha gani kwenu? Mna mashaka gani? Kwa sasa ningesema isingekuwa busara kufanyia kazi mashaka, kwa sababu tayari imesharipotiwa kwa vyombo husika. Tusubiri na sisi tutatoa pia statement yetu kwamba ni wapi tunasimamia. Nashukuru sana na niwape pole. Nashukuru sana. Busara kufanyia kazi mashaka, kwa sababu tayari imesharipotiwa kwa vyombo husika. Tusubiri na sisi tutatoa pia statement yetu kwamba ni wapi tunasimamia. Nashukuru sana na niwape pole. Nashukuru sana. Busara kufanyia kazi mashaka, kwa sababu tayari imesharipotiwa kwa vyombo husika. Tusubiri na sisi tutatoa pia statement yetu kwamba ni wapi tunasimamia. Nashukuru sana na niwape pole. Nashukuru sana. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.